na aduma kulango yeni tayari kutidwa ngimbo yeni aduma chulo nemeka kutu nikandanga manekata ate eleke na baimwa mwondo dolo wacha kwezo hivi nana atotia pia gayi pia tayari na kushari mbeka mwondo alama kwa za bibi ya na nangaba na kilu kwa yoro kwa mwune na ekena asye nukena vita maendeo lina mwone yu Hatuwezi tukaenda nje ya BBI. Sasa mheshimiwa Uhuru Kenyatta na mheshimiwa Raila Odinga wamesema umaskini out of the window. Maskini out of the window. Kwa sababu watatuletea pesa nyingi sana. Tunakuwa tukipata kidogo kidogo. Kenyatta, vile sasa wametufanyia Kenya, twende mbele sasa. Na si hatutaki mtu akuje atuambie nitakuwa nikiwaletea. Tunataka hiyo kwa katiba ndani. Hii ya mtu kutoa kwa mfuko hatutaki. Wangapi wanasema tukoweka 5%? Toka mkono juu. Kwa hivyo ni mtu anajiita maskini. Kati sisi maskini niko pamoja na wewe. Yeye anakuja na ndege tatu, ndege juu. Mtu anakuja na ndege juu kwani ni wewe maskini? Na si ndege amenunuliwa na serikali. Ni ndege amenunua na pesa. Na hiyo pesa haya angekuonyesha kidogo, hata siku moja angeonyesha yeye ako na duka wapi, anauza nini, ili atengeneze pesa nyingi namna hii. Na unatuonyesha huko na pesa nyingi ya kutununulia wheelbarrow nitabeba nini? Nikupatia wheelbarrow na una shamba ya kutoa chakula upeleke kwa granary, hiyo wheelbarrow ni ya kubeba nini? Yaani huo naona watu wa Kenya ni watu wapumbavu sana. Mlaji hapa anataka kumleta huyu karu na nisileta dawa. Mnataka dawa, mnataka huyu karu? Mnataka dawa? Nionyeshe na mkono, nijue.